Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wangu. Karibu siku ya leo tuweze kuendelea kusoma neno la Mwenyezi Mungu. Nina imani na ninajua ya kwamba Mungu amekuweka salama na ninajua ya kwamba neema yake yazidi kutosha. Siku ya leo ninataka tusome somo ambalo tunahitaji kuwa watu ambao wanachagua mabadiliko, watu ambao wanafanya mabadiliko mahali ambapo wako. Or in other words, you have to make a difference wherever you are. Mahali popote huko ni lazima ufanye kazi tofauti, na ninajua ya kwamba Mungu ana uwezo wa kukuwezesha hivyo, kwa sababu umewekwa mahali pale ili ukaweze kuwa yule mtu ambaye ataweza kubadilisha maisha ya wengine na kufanya mambo kitofauti, na jina la Mwenyezi Mungu litatukuka. Kwa hivyo ungana nami siku ya leo, na kwanza wacha na tukaweze kuomba. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ninakushukuru, ninaliinua jina lako. Asante Bwana kwa sababu unazidi kutupa nguvu, wazidi kutupa uwezo wako. Jehova Mungu wa Israeli, ninaomba neema yako izidi kututosha. Asante Jemedari kwa sababu wewe ni Mungu wetu, damu yako ya mwana wako Yesu Kristo iliyomwagika msalabani yazidi kututosha, yazidi kutusafisha, yazidi kutulinda, yazidi kutuepusha na mambo mabaya. Roho Mtakatifu wa Mungu utuongoze siku hii tunaposoma neno lako Bwana. Naomba neema yako ikatutoshe na jina lako likaweze kutukuka. Msikilizaji wangu namweka mikononi mwako Baba, ukazidi kumbariki, ukazidi kumuongoza, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Asante sana. Ningetaka tusome katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 13 hadi 16. Nasema hivi: Nyinyi ni chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikipoteza ladha yake itakolezwa na nini? Haifai kitu tena ila utupwa nje na kukanyangwa na watu. Nyinyi ni mwanga wa ulimwengu. Mji uliojengwa juu ya mlima hauwezi kufichika. Wala watu hauashi taa na kuifunika kwa ndebe, ila huiweka juu ya kinara ili uangazie wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo, ni lazima mwanga wenu uangaze mbele ya watu, ili waone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaongea kuhusu kuwa chumvi ya ulimwengu, na tena anaongea kuhusu kuwa mwanga wa ulimwengu. Siku ya leo ningetaka kwa dakika chache tu tuangalie hii vimo ambayo nimeanzisha hapo mwanzo, make a difference. Hakuna kitu kizuri katika ulimwengu huu, hakuna kitu ambacho ni kizuri wakati wewe unaenda na unafanya kitu tofauti. Yesu ambaye ni tumaini la ulimwengu na watu wa Mungu ndio wajumbe wake, hao ndio watu ambao wanapaswa kueneza injili ya matumaini kwa watu. We are God's people. We are chosen race of Christ. We are the messengers and the models of that hope. Yesu ni matumaini yetu. Na akiwa matumaini ya watu wote, basi mimi na wewe ni lazima tuweze kufanya jambo tofauti. Ni lazima tuguze maisha ya watu. Kufuata Yesu inamaanisha ya kwamba wewe uko katika ile mission ya Mungu ya kuleta mabadiliko katika ulimwengu, kuanzia na watu ambao wamekuzunguka. Wewe ambaye ni Mkristo siku ya leo, nini huo unafanya inabadilisha maisha ya watu na mtazamo wa watu? Ni nini hicho huo unafanya kinakuwa ni kitu ambacho watu wanaona kweli wewe ni kuna Mungu ndani yako? Kwa hivyo you have to bring change in the lives of people. You have to bring change kwa ile talent ambayo Mungu amekupatia. Popote mahali uko, mahali ambapo Mungu amekuweka kwa wakati huo, ni lazima uweke mabadiliko pale na uguze watu walio pale, ili Mungu aweze kukutumia wewe ili ukabadilishe maisha ya watu. Ninataka kukurejesha katika story ya Esther. Wakati Esther amekuwa malkia, alienda akajisahau kwa muda kidogo ya kwamba ni malkia.
Lakini anko yake Mordekai alimwambia Esther, hujui ni kwa nini uko pale kwa wakati huu. Kwa hivyo fanya kile ambacho unaweza kufanya wakati huo, utusaidie kwa sababu tumetangaziwa kuuawa. Wewe ambaye uko pale ukiwa Mkristo, kwa ile position uko naye wakati huu, unaitumia haji ili uweze kubadilisha maisha ya watu. Unaitumia haji ili uweze kusaidia watu ambao watakuja pale kutafuta usaidizi kutoka kwako. Wewe ambaye ni mchungaji wa kanisa, unafanya nini wakati huu? Mungu amekuweka kwa wakati huu, ufanye nini uweze kubadilisha maisha ya watu? Wewe ambaye ni kiongozi, wewe ambaye umechanguliwa Mungu akakuweka pale, what do you do different to change the lives of people? Kwa hivyo wewe ni chumvi ya ulimwengu, wewe ni chumvi kwa wale watu, kwa sababu chumvi huwa inapotoka katika ule mkebe ambao utingizwa, ama ile tunaita salt shaker, ni lazima mahali itaanguka, ni lazima itafanya mabadiliko. Kwa hivyo ulipoondolewa mahali uliondolewa, ukawekwa mahali uko sasa, wewe ni chumvi iliyotoka katika chupa, na sasa ni lazima ufanye mabadiliko ili neno la Mungu liweze kusikika popote. Chumvi inapotoka katika ile mkebe, ni lazima ikianguka mahali itaanguka, itabadilisha ladha. Na nataka kukuambia siku ya leo, chumvi tu haitii ladha peke yake. Ina mambo mengine ambayo ningetaka kukuambia. Ya kwamba chumvi, kazi ya chumvi ambayo tunajua, jambo la kwanza huwa inatia ladha chakula. Na inapotia ladha chakula, watu upenda kukila. Wewe ukiwa kama Mkristo, ni ladha ipi unatia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu? Ni ladha ipi ambayo unaweka pale ili watu waone utofauti? Na kama haina ladha, ile chumvi haiwezi fanya kazi yoyote. Hata ikiwekwa kwa chakula, haitasikika. Hata watu wakionja, ile ladha haiwezi kuwa, haitaweza kusikika. Jambo la pili, chumvi inatumika kama dawa. Wakati mtu ako na kinonda, amejikata ama ameumizwa mahali ako na ile hood ama kile kinonda, huwa anachanganya chumvi na maji, kisha anaosha kile kinonda, inakuwa antiseptic. So chumvi inatumika kama kitu ya kuondoa germs. Kwa hivyo wewe ukiwa kama Mkristo siku ya leo, ni nini huwa unafanya kuondoa germs zile ziko katika ufalme wa Mwenyezi Mungu? Katika kanisa, ni nini huwa unaponya? Ni mioyo ipi ambayo imevunjika vunjika unaweza kuirejesha na kuiponya? Kwa sababu chumvi utumika kuponya. Chumvi utumika kuondoa zile germs ambazo ziko katika kinonda. Kuna watu wameumizwa, lakini Mungu amekuweka pale ukiwa chumvi ya kuponya ili watu wapate matumaini ya kuendelea. Jambo la pili ama jambo la tatu ambalo chumvi ufanya ni kwamba huwa inahifadhi. Angalia nyakati zile za kitambo, wakati ambapo watu hawakuwa na fridge ya kuweka nyama, watu walikuwa wanaimwagilia ile nyama isije ikaoza. Wanaimwagilia chumvi ili ile kitu kikae kwa muda mrefu. Siku ya leo ninataka kukuuliza, ni vitu gani huwa unazuia zisije zikaoza katika kazi ya Mwenyezi Mungu? Kuna vitu ambavyo haviwezi kaa bila chumvi. Chumvi ni muhimu kwake. Ni lazima umwagilie chumvi ili viendelee. Kwa hivyo siku ya leo Mungu amekuita uweze kubadilisha kanisa la Mwenyezi Mungu kwa kufanya mabadiliko ukiwa kama chumvi, ili uzuie vitu visije zikaoza, ili ile mambo huwa inafanyika katika kanisa zisije zikaharibika, lakini ziweze kuendelea kwa sababu wewe ni chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ni lazima ujue ya kwamba una kazi ya kufanya. Wewe ni chumvi iletayo mabadiliko. You are the salt that makes a difference. You are the salt that will change the lives of the people. So you have to understand, why are you called salt? It is because salt do heal. Salt do put things palatable. It heals. And it prevents things from getting bad. Kwa hivyo wewe
ni chumvi ambayo inaweza kuleta mabadiliko. Jambo hilo lingine, Yesu akaongea, unapokuwa chumvi basi unakuwa mwangaza. You are the light. The light should be made obvious to all, not hidden. Mwangaza inaangaza. Kwa hivyo inamaanisha nini? Matendo utendayo yanaonekana zaidi kuliko maneno unayozungumza. Kwa hivyo matendo yako ndio itaonekana. Na hayo ndio mwangaza. Kufuata Yesu tu haimaanishi tu utamfuata, lakini matendo yako hayaambatani na kile ambacho unachosema. Kwa hivyo ni lazima uweze kuwa mtu ambaye anaangazia wengine. Neno la Mungu sio private. It is a public thing to be seen by all. Kwa hivyo wakati wewe unasema ya kwamba umekombolewa, yes umekombolewa, lakini matendo yako yanazungumza aje? Tendo yako yanaonesha nini? Kwa hivyo wewe ni mwangaza, ukaangazia wengine. Kwa hivyo unaweza chukiwa na watu kwa sababu unafanya mambo ya ukweli na unaangazia watu mambo ya ukweli. Lakini jua ya kwamba wakati wowote unapotembea, unapotangamana na watu, wacha ule mwangaza Kristo ameweka ndani yako uzidi kuangaza. Na ili uweze kuenda ukiexpose ile giza iko katika watu. Watu wengi hawapendi mambo yanayotenda kwa giza yaonekane. Lakini ukiwa mwangaza, you have to expose it. You will expose what is in the darkness. Wakati unahubiri injili ya wokovu na wewe pia unatembea kulingana na njia za wokovu, basi inamaanisha kwamba unaangazia ulimwengu. Kwa hivyo wewe ni lazima uweze kushine, uweze kuangazia watu. Enda siku ya leo ukiwa chumvi na ukiwa mwangaza wa ulimwengu, ukafanye mambo ibadilike katika ulimwengu ulioko siku ya leo. When you make a change, when you make a difference to any person, God will always bless you. And utakuwa unavuta watu wengi katika ufalme wa Mungu kwa sababu unatenda mambo ambayo yanayostahili. Ninataka kuomba ili tuweze kumalizia hapo siku ya leo. Mungu Baba na Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, siku ya leo umetufunza kuhusu kuwa chumvi ambayo itafanya mabadiliko katika maisha ya watu. Baba Mungu wa Israeli, wacha siku ya leo watu wako wakawe wanabadilisha mambo wakiwa kama chumvi. Baba Mungu wa Israeli, wacha baba wazidi kuwa chumvi. Ukawaezeshe Roho Mtakatifu wa Mungu ikazidi kuwaongoza ili watende mambo ambayo yanayostahili. Ulimwengu wa sasa inahitaji watu ambao watafanya mabadiliko. Tunaomba siku ya leo watu watamani kuwa chumvi. Roho Mtakatifu wa Mungu aweze kuwawezesha sasa na hata milele. Asante Mungu wangu kwa sababu utawaongoza na utawahifadhi katika wema wako. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kushukuru. Msikilizaji wangu, endelea kuwa chumvi, endelea kuwa mwangaza na neno litaendelea.